Do pai. É do Mambi. Ele é puto com o Leão, né? Eu. Pala ndio kwenye nani mbokanye ile ya gosho ndio kwenye ulisikia pale masikio ngali nalia mbali leo pala ngali mbali mbona sa pale bi pale sa kwani kuna fokaka pale bwana kwa kusanja pale sa sio bombo kio bombo na sio na pale kuna toka hapo aone kio bombo unapiga kama pale pale kweli nani inalungula aone kio bombo. Ah, na Burundi viu te bico. Moto. Moto, tele.